Sikia kama wamesalimiana. Wote wapigie makofi mazuri. Mimi na marafiki wote sita zake nimesikia wako huku. Ah, wote ambao wameitwa sana nikapesa wakaja kwa sababu ibada. Wote wapigie makofi mazuri. Mimi wakoje kama wazizi wakiwa nyumbani hapa na wajua kwamba wako mahali panafaa. Huu ni dada ambao tumejuana naye kwa muda na sio muda mfupi. Hatukujuana naye sababu amekuja katika hili shina. Tulijuana naye hata kwa biashara wakati nilikuwa katika biashara. Na hata geti ya kwake hii mlimeenda kwake hiyo dini nilijenga. I was one wakati nilikuwa veroda sana. It was the time I was a veroda. So nimechomelea mageti na mamilango. Yake dini niliuda na Mungu akanisaidia kuyuda. Nikia kuyuda, hatukuzubuana katika kuyuda. Kaisha kuna tulikuwa tuhudumu tuhudumu pamoja naye katika hii huduma. Bwana asifiwe. Na amekuwa dada mwema. Mtu bigeni makofi ya ajabu. Amekuwa dada mwema. Ametuaga sana huyu. Mitihani yote amefanya na akapita. Huko na mitihani amefanya na huwezi jua akifanya. Unajua mitihani ya roho ukifanya ujuaji. Kiaguka ni unajuanga uliaguka. Kini ukifanya ujuaji. Kuna kati likuwa naye Meru wiki na kitu. Kwa ilifika wikibiri. Kwa tulikuwa naye Meru. Na kwa nake ni mzuri akampa ruhusa. Haleluya. Na Meru anibali. Meru kuwa Meru sio hapo. Kanisa haiko hapo Meru. Ati town. Utaelekea Mekidoli. Kwa Mekidoli upande ya lingine ya 120. Ama pikipiki yani. Na pale inakupeleka hadi mahali kunaitwa Ankania. Tulia nao uko na wengine. Wiki bii. Karibu bii naye pale. Hii ndio nilimaliza bii kabisa. Nadhani. Bwana asifiwe. Tukakuja tukaelekea Mutomo kurusia siku ine, akaja homa yake na kaomba ruhusa mzuri na tukakuwa naye kule. Kuna mambo amepitia pitia nikijionea mimi na paka hapo amefika Mungu akaona ni vema awe shujaa. Bwana asifiwe. Na pia awaminiwe mambo ambayo ni ya kipekee. Haleluya. Piga hiyo Mungu makofi ya ajabu. Na wapi wanaiba kitanda mitihani ya Mungu. Muzalimie mwabibi. Nenea kwa tukai gendio siyao. Ni vyema kupitanga mitihani ya kijoho. Na unapoipita, unapofaulu, boma yake na qualify kuinuliwa. Mungu hahitajiki watu wengi kwa boma ndio inuliwe, anahitajiki tu mmoja. Kwa kule kwa Jesse, alimhitaji mtu anaitwa Daudi na mambo ikabadili. Hata kama baba yake alizikwa wapi, iliwekwa kona gani na maroho isiyo maroho isiyo mazuri. Ni mmoja tu anahitaji kujitahidi diposa mambo ibadilike. Hivyo kwa sababu ya sababu kabisa Mungu akubariki sana, umekuwa mvumilivu, umepitia mengi. Na finally tuko hapa sababu yako siku ya leo. Haleluya. Ndio tuwe pia baraka kwake. Ameikuwa baraka kwa wengi, ameikuwa baraka kwa kanisa, ameikuwa baraka na njia nyingi. We are here today because of that. Haleluya. Hivyo Mungu akubariki sana na watendee mema. Kabla tufike hapo, yeye anawekelewa mikono utaona akiwekelewa. Na hata wewe kabla tufike hapo, mimi nataka utembelewe na mikono ya Mungu. Bwana asifiwe. Utembelewe na mikono hapa ndani. Na niposa kupitia kuja hii ibada, hata wewe Mungu akutembelee maisha ibadili. Unajua unaweza kuja hii pa unaweza kuwa ndani ibada na uwe wewe ni mgonjwa. Unaweza kuwa ndani ibada na wewe unasumbuliwa na tumbo. Unaweza kuwa uko ndani ibada na madawa, kuna madawa ya bwa utakunywa hadi ukuve. Utakunywa hadi ukume na ukaekwa uoga ukapo ikimisi kumesa ina saa pitia tuna dakika 10 nikapulini hukumi. Haleluya. Yaani waliambia mama alikuwa anafuja damu tena via zivyo alikataka kwa mwili akasumbuliwa muda mwingi sana mpaka waka give up akamwambia wewe hivi kale msiele wewe hivi kale msi tuli kwa huko akakujisi. Alipofika Musa Yesu akatembea pale kwao na akawa na imani ya kutosha akagusa vazi la Yesu. Maandiko inasema kuvuja damu kukafika mwisho. Kama umekuja hapo ukivuja damu ya ina Qur'ani tayari ni bora hapo mwe vipi. Haya mzee mwambie unapona leo in the name of Jesus. Unapona leo? Umekuja hapo kusiburiwa na njia yote ile meno, tumbo, kifua, kichwa. Ni leo unapona. Ni leo maisha yanabadilika. In the name of Tuwele usho kini rama no mwuzi. Tamo hini mwuzi ni rama no mwuzi. Hei, msalimia mwabie unapona leo in the name of Jesus. Sababu, si umekuja kanika shina la Jehovah.
utapona. Pare, pare kitabia Yohana mtakatifu 13, inasema from verse 4. Yohana mtakatifu 13 from verse 4 inasema hivi. Nitaenda pio haraka, mabubia muda. Mani inasema, Yohana mtakatifu 13, hiyo ni 13, mstari wa hili inasema, aliondoka chakurani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitabaa, akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawala wanafunzi miguu na kuivuta na kile kitabaa alichojifunga. Haleluya. Amen. Huyu ni Yesu mwenyewe, maandiko inasema ukafika wakati wake mwema, akaondoka chakurani, akaondokea chaku. Na ningetaka kuniulizia hiyo ndipo kama anaondokea chakula. Usiniulize unaondokea chakula wakati mwingine. Unajua kuna watu wanakulanga, yaani tukifuka mwaka Januari tarehe 1 akianzana na chakula hapo. Anatembea anaenda nazo mpaka Disemba tarehe 31. Ona hapo polero. Bwana asifiwe. Hata tumbo ikaenda hapo kwa chakula. Na hii kazi za matika pesa. Hii kazi. Hii Biblia imebeba kufuga kula na kunywa wakati mwingine. Imebeba kujitenga kwa mambo na mambo zingine hata kama Mungu anaivuta anaipenda. Hata wakati mwingine cha nguvu. Haleluya. Akaondoka chakurani Yesu mwenyewe, na nimekuambia hivi kama umeokoka na Yesu ni Bwana na umejazwa na Roho, na from January to December wewe lazima ukule siku zote hata ukijerewa. Kwako kuna sukari, kuna pressure, kuna roho inazungua kwa maenu, mtu amelazwa hospitali na nyota ni kukula mkishiba daily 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 daily. Na mnasema bado kwa mgonjwa kama anaongea na simu unamwambia usijali mama fulani ama baba fulani, bado tumesimama na wewe kali muda wote na chakula, hakuna wakati inayotokea mrendeka ile hata ikoona ni kubaya ama kuna shida, kuna amu imetolewa na mfalme kupitia Hana. Mwani nasema wakajitenga siku tatu wao watoto wao na wanyama, walipojitenga amu likapinduka, badala wakufe wao Hana akakufa mwenyewe. Nini kilipindua ile? Ni maombi ambayo ni ya kuondokea chakula. Kuna zote ni hali roho hizi. Na hasa wachungaji hawaondokea chakula sababu ya kupenda. Wewe ukifanyika sasa ukipenda mara kufanyika leo, hatuondokea chakula sababu ya kupenda. Tunaweza paka fast ni pale itaendwa wiki fulani. Mchungaji anakaaga akiwa rende anaweza yamkia. Toni teki ulija kuone madhina na maroho makora huko iteke. Pasta ni roho alikuiteke yeye gale. Hai hai. Dika umejikuta kwa shida fulani ama kwa jambo fulani ukashindwa kiti jambo ama ihali umetoka wapi? Wajibaji atupangangi sana. Wajibaji unakaa ukiwa rede. Ukiwa rede kama kati corona ilikuja. Corona ilikuja ikatuoga kama nchi. Hakuna hata mjibaji hata mmoja alikuwa basi. Kitu tu kilikuja kikakuta nchi, kikakuta dunia. Sasa kutoka hapo kilipotugonga tukasikia tachati zimefungwa. Sasa kujua sasa hapa kubaya ni kuomba na kuinua maibada. Haleluya. Kwa hivyo leo ni vyema ujue hapa kuna tawadhana wa miguu. Na hatutawadhanaki miguu sababu ama hatutawadhanaki miguu cha nguvu. Hapa ni Yesu ameona ni vyema atawadha wanafunzi wake miguu. Bwana Yesu asifiwe kwa ajili ya huduma. Tumia bakuli maji na kitabaa ndio apaguse wanaoshwa miguu, kisha akatia maji katika bakuli. Okay, kaanza kwa tawadha miguu miguu na kuivuta na kile kitabaa. Okay, 6 nasema hivyo iwaje Simon Petro huyo akamwambia Bwana wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia nifanyaro wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baada. Yesu alipotaka kuosha miguu, hapa kuna mtu anaitwa Petro, alikuwa mzee. Na alipoona kuoshwa miguu ni kusema nini? Kuoshwa miguu. Sasa kama utaosha miguu hapa, si wewe umeoga ukikuja. Imagine tena unaambiwa uoshe miguu. Petro akamwambia Yesu, "Wewe unitawadha miguu mimi?" Naye akamwambia, "Wewe nifanyaro saa hii, mimi nafanya saa hii, wewe ukini nafanya saa hii, lakini utafahamu baadaye."
Wanaelewa? This is why maibada kama hii huanga lazima ukienda kuoshwa miguu ulizo tu swali moja. Mimi najua wengi hapa mmeokoka, lakini kuoshwa miguu lazima ulizo na mwenye anaoshana miguu. Na kuambia tu maneno iko na Jehova. Kama huna shida na hii mambo ama sikia leo. Ama kama huna shida na hii ibada, weka miguu kwa bafuni kuoshe. Hauwezi ochwa chaguu. Hauwezi oshwa chaguu leo ndio huko. Amwende mwele nito uo. Petro walikata, lakini Yesu wakamuambia nifanyao sayo mjui. Lakini tafahamu bada? Bwana Yesu zibiwe. Akamuambia, wewe walitawana miguka, wewe kuta nitawana miguka. Mwesinona mekata kabisa. Yesu wakamuambia, kama si, nisipo kutawana, huna shirika nami. Nisipo kutawana, hauna ushirika nami. Mnajua wa Kenya, mimi nimekubalisha kuongea mambo ya Kenya yetu. Wa Kenya. As a whole na chachi zetu tuko nazo ama katika mama zetu. Kenya saa hii ukienda na mochari unatanganga sana. Watu wanatolewa kwa mochari, hata ukienda kwa matelevisheni yenye utangaza hiyo mambo ya mazizi, matangazo ya watu wamekufa. Uingie tu kwa TV moja jioni ama mazavura ama redio, unashinda kwa. Nini kinaendelea? Na watu wote wakati wanaenda kuzikwa hata watu wadogo, kunasemekanaka ni Mungu alipenda huyo mtu sana. Na mimi nataka niwaulize swali moja. Mungu akipenda mtu anafaa kufanya nini? Mungu alikupenda wewe anafaa kufanya nini? Kesi gani? Kaya kenda mtu mbona wakati weka hapa? Wewe kenda mwana nini kone ongeka? Wewe ungeenda moto le na uchele ngali umwekea atia. Sili kumbariki Kenya ama makanisa mingi sababu ya kuondokea na ibada ya Jehova. Haleluya. Na kukua hawaelewi maibada ni nini. Unakuta ushirika wao na Yesu hauko. Mapepo ikija na maroho mabaya sababu hawaiuliagui maibada. Unakuta yale maroho inawafagia, inawamaliza na kunakuwa kuzito. Bwana Yesu zibiwe. Mimi tena najua kama mchungaji Jeroge, God is a healer. Na tunataka tukisema God is good. I know the time. Azo baongokea tu. Anarudi kwa alifikia wapi? Atienda kama pasta. Ate Mungu apende mama kama huyu kuliko bwana yake na watoto. Sika yaro amutumia wewe na miaka anatumiki ni wote bae. Anaweka kakiye kipote toko rudi. I'm not sure atoto Yesu moja. Mama kama uko na mtoto wa primary, sijui magrade hiyo. Ni sibisi na kuja already. Ako na bwana yake na watu wao. Ako wasanduku amelala. Lakini Mungu amempenda sana. Na saa hiyo mama anasema ni Mungu amempenda, ile roho alikimuua ama ufalme ulimuua. Ni ufalme uko na watu wakishikana maombe, Mungu ako na uwezo wa kuondoa. Sukari inatokanaga na kula vibaya. Kwa hiyo ngori yaka ganda. Tajiria hiyo ni bali ya gamulio hana na mulio huo. Sukari ni eating battery. Inaitwa lifestyle. Mtu kula kuku za kienyeji, kuku za hiyo. Kuna kuku zingine nasikia zinakuwa na mwezi mzima. Na ukali ya. One man. Kwa hiyo ngeka niyo toma. Kwa hiyo ngeka niyo toma. Ndiyo ni tumetoe korogo hana tukiyo toma. Kwa kuku kadoro. Kama mwezi moja sivi na nusu, kakuku kuku. Inawekwa madawa yote lakini wewe ukikuta na hapo ni harakishe. Watu wanaenda kwa maduka mtu ni kutoa tu mauga ya ngano, yote anataka. Alafu akikula ni kunona tu. Na unajua nilikwambia mtu hunona kila kitu mpaka mishipa. Ukiona mishipa inanona hadi ndani. Inakuwa na mafuta mengi. Ikiwa na mafuta damu itatembea wapi? Ndio hiyo pressure. Yo yo sukari. Kwa sababu watu wengine hapo ndani ya roho watakwambia wewe kibia gas 2 kilomita 4 na kurudi 4. Wewe utachoka tu na hiyo, utachoka tu faina. Jawabu ni kujua venye Mungu anataka. Auze hiyo liba kama kwao kuna shida kama hiyo linataja. Ndio hiyo liba kwao na maana hiyo ni sukari na pressure. Usikubali hiyo mtu, mwambieni ukweli. Mwambia kuja shina kama hiyo ruke sade ine aone mafuta ikimondokea. Na kuteremuka hapa ushirika na kupanda. Mafuta itapungua kwa mwili. Damu itatembea vizuri.
Nasikia kwa watu wa mjeji na wanasemaka, nimeona Mungu kutoka mjeji. Nasikia kitu ingine, nihisi matunazidiki hapa. Na kutebea kutoka Kizito kuteremuka hapa. Najua kuna mtu anatebea kana sema, kakitele kurayu, ti kurayu, kurayu ya tanigena wahone. Tari ya razo kurayu ya tanigena mudu wahone, tamu ino uwa. Hii, ni kurayu ya tanigena oho. Yo kaona ya noga, jira kuhe, gai. Utawa neto kujira gai, ni wajibu kini ya ukinaya duka. Bwana yeso siliwe. Simon Petro akamwambia Bwana, si miguu au si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali jiusafi mwili wao. Njia njema ya kusafisha mwili ni gani? Ni kuinuliwa ibada. Bwana siliwe. Hata kichwa iko sawa? Okay, kichwa changu pia. Yeye akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali usafi mwili wote. Nani mmekuwa safi? Lakini si nyote, si nyote, hao kwa sababu ya Judas. Judas alikuwa na shida. Hivyo lazima ukienda kuoshwa miguu, miguu inaoshangwa mtu ameoka. Na maana nasema ati akioshwa miguu hata kuwa tu msafi miguu, sio miguu peke yake, ni mwili mzima. Kuwa usafi si usafi wewe unafikiria. Na musikia hapa vizuri. Sio vyema mtu wa Mungu sida akisimama mbele ya watu kusema ameokoka na ako na pepo inamsumbu. Nemuraiwa. Agodi za ila. Hiyo jina Yesu kitajwa mahali kuna mapepo, mapepo huwa inaondoka. Haleluya. Eni. Udada alikuja hapa na Anzazi huyo. Hebu simama juu wa dada wetu. Simama juu kidogo. Alikuwa huyu dada Anzazi sijui na hizi bairoli. Sikuwa imekukalia hata kujaweza katoto ilikuwa shida. Na alipokuja hapa na kaniambia shida. Tukaomba. Na hiyo shida ikasema kwa hili. Pigeni udada makofi mazuri na Mungu. Mimi there is a God somewhere who heals. Kuna nguvu za Mungu zinapo. Ukienda kuoshwa miguu ni kuipeana tu. Wakati unaoshwa kuna nguvu ya Mungu itakuwa ikitembea ndani yenu. Na kuna uponyaji utapatikana. In the name of mimi niliambia katika pesa wakati mmoja, huwezi kuwa unatoa sadaka hapa, fungura 10 hapa, matoleo hapa, kusomesha watoto wa Sunday school na kila saa ni hospitali, kila saa ni kohoya, kila saa. Ai! Sasa mmoja tukakutana naye akitoka kwa nyumba anaenda kupima pressure. Nikamwambia, "Rudi kwa nyumba. There is God who heals." Ah, ila hapo mmoja kaende yake nani? Ila kile ngone pressure. Na mwambia so, unaona hapo, ukitokea kwenu hapa kwa hii barabara inapanda. Nilikutana naye akamwambia, "Go home, pige." Na ufunge gate na ukae kwa nyumba. You cannot give me your 10%, your shukrani, your mohozi here. Kuzo meza watoto wa Nazare school. Hiyo hiyo kuvu yote na tumianga. Kwa na presa. Kuna mwea. Na hake soka tamenya. Tamuwe ulewa kwa mini kuja diki. Haleluya. Tunapo inuliwa maibada kama haya. Lazima tuishi uhai muda mwela. Na wabiyo liba utai ibada ukubi ya raka. Sinuza lime wabiyo utai ibada ukubi ya raka wewe. Kama kwenu mezoea vivo kila saa, vivo siya watu wapao hata hajafikisha miaka ya kukufa. Miaka ya kukufa nubigami kwa mtu wa Mungu. Kwa mtu wakawaida ni 70, wakawai. Lakina doma zake na dena na kwazi zake vizuri. Na huko, na haja wakoka. Lakini ukiokoka na mtoto wa Mungu, marika sema uone watoto wa watoto wa. Na utakuna uji na maziwa mpaka utuite nyumbani kufukue. Uji na maziwa uji roka taluka liwe. Sisi yozo kila hali kuru na kwa. Haa, usalime mwabii wendi mahali ya raka. Hallelujah. Mimi si ule mwabibaji wa kuzina, akisema ni Mungu amekupenda. Akikupenda, akubariki, uliletea milioni ya pili ama niliwe prado. Na tujee kanisa ya koroma. Na tujee kwenda hali na weku. Masijee. Wewe wato kiki ya mwuzo ikuwa kwenda kuliku. Hei, wabita. Niku kuhu wana ikatu kwa kuhu. Kini kulito hii. Haleluya. Ati unapokuwa na ushirika mwema na Yesu, unapona mwili mzima na kunakuwa na amani. Nataka muoshwe miguu sahihi haraka haraka kwa ajili ya ibada iliyo mbele yetu ndio ikamilike. Na ile ya ajabu, ile safari iliyo mbele ya Saudi kaweza, mimi najua sio rahisi. Kazi yangu sio rahisi. Ndio naye ndio mwekezo wa kiongozi huko. Hali kwenda.
Hata ni roho Yesu ajigirire. Na ndwe hairirwo rugo. Rugo. Na nilega mwega. Nataka mituki hapa na maji na karai na towels. Waneza sivile. Umekuwa ukiumwa na kichwa, ukiumwa na mifusi, uko na arthritis, sijui ulivura, wewe ujui ulivura kwa nini? Uoshe miguu na utajua kwa nini unaoshwa saa hii. Ni baada baadaye. Na baadaye kusema utakuta mambo yamebadilika na imekuwa mazuri. Niposa tunapoachilia huyo akatumikia Mungu zaidi, tuweze kuachiliwa hata sisi tukiwa tumepona na mambo ikiwa mazuri. Mazuri na lengine hapa waweze kuondolewa mara nyingine ya maisha na mambo magumu na pitianga, because there is God in heaven. Hapa ni mwesa wa yote. Kwa hivyo niletewe hiyo karai na maji haraka na tutaweza kubarikiwa sana. Taweza kutendewa mambo ambayo ni ya ajabu tena zaidi. Pigeni pasta makofi mazuri. Tuzie karai pale kwa zile karai na toa hiyo hizo na tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuambia unapooshwa miguu, ushirika nawe wako na Yesu unakuwa wa ajabu sana. Na nikumaanisha hivi, ukiwa na ushirika mama na Yesu, hakuna kitu Yesu haezi. Yeye ndiye mwokozi. Ilitujua yeye atuokoange, kupitia wokovu na kupitia yale maroho inaweza kuta watu maisha. Tunapoita name of Jesus, tunapotumia hiyo jina Yesu Kristo, the name of Jesus Christ, mambo inabadilika. Madrika kwa hivyo, na mimi ndiye nitaanza kuoshwa. Hapo bibi yangu huyu Pastor Rose. Tutabarikiwa sana. Pastor Rose yuko pale gani? Tutabarikiwa tena zaidi. Maji ile changwe haraka. Na wewe ujiandae miguu, hata kama miguu yako inanukaga, utoe socks. Unajua kuna watu wako na miguu inanukaga. Sijui unakuaga na kuhuku, ni roho mbaya. Wewe osha miguu po. Pengine umejaribu madawa imeshindikana. Osho na maji imebarikiwa ya Jehova. Kama Petro, jiweza kutumikia Mungu na nguvu na ama. Haleluya. Na zimutabarikiwa sana. Na mutatendewa mambo mema. Tena zaidi. Umesikia mtu anasema, mimi nilienda tu katika hali. Okay, nilienda tu mahali nafanyia kazi. Nikakanyaga mahali, nikateguka. Utawa kuteguka. Nikaraguka kazi mahali nimezoea. Nikakanyaga mahali, nikateguka. Mungu kakaa hivi. Si ati ulijitenga mwenyewe, ni watu wanataka uondoke hapo. Sio watu hata wazuri, hii dunia mzipende mzipende. Kuna wachai, kuna waganga, kuna devoliba, na watu wengine wanaendaga uchi usiku. Wewe ukilala au kwa biashara wakizunguka. Mpaka wengine wanapupu pale. Wewe unaenda kazi na umezoea kwenda kazi miaka mingi, alafu all of a sudden hujui nini kimeendelea, hauna mguu, umevunjika, umekula 17,000. Nawa akwepo kwa mudu ina mina nawe. Miaka hiyo yote kwa nini ujapata shida? Waziri siku moja mguu ku. Mwingine anasema nani mkono wangu? Nini hiyo mambo yote? Ni sababu kuna maibada huinuliwa usiku. Na inapoinuliwa tukiwa watu wa Jehova lazima tujue kuna njia za kuondoa maroho mabaya maishani mwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna mtu anakanyaga mahali, mguu unaganda hapo hapo. Unaganda na daktari anashindwa nini imempata huyo. Wae, ni ibada inainuliwa baya na kuna kuwa kuzito. Mimi kanisa mnaona hapa, kuna wakati tulikuwa juu mahali. Kuna wakati mama fulani ni wachaji. Alikuwa anakuja chaji mapema na akiwasili na bawana kitu ya kwanza kufanya alipalia kitu yangu. Anakuja baya na ingia na kalia. Na watu wanamkuta na sisi. Nadhani alikuwa na kalia tu akalia. Bwana asifiwe. Yeni anakalia, yeni. Na nasikia kuwa sawa pale. Haleluya. Nasema hivi, mahali munaraukaka kazi si watu wote furahia. Chenye unafanyaka si watu wote furahia. Maipanda kama hivi inafanyi, ndio inashidaka wachai na waganga na devoshipa. Haleluya. Miguu yako inapokuwa covered na inapokuwa ajabu. Kwa hivyo nataka chama, alimu hapa na utabarikiwa. Na utatendewa mambo mema. Ndugu pia naamka. Ndio, nweli mtu kijuu, mtabarikiwa tena zaidi. Ndio mtu kijuu, nweli mtu kijuu.